Ye mzuri kabisa. Kuna wabunge wako nje waambia hawa wa kutoka sijui wapi kina Pato. Hawajawahi kunywa maziwa imetoka kwa nguvu. Yes, bwana Gone. Yes, sir. Ile goro re? Eh. Goro ni goro mai moto tayo. Jalala. Jika mau lembut ada fika wadi. Jibera. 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 Samera, huyo mursiki, huyo anajua huyo. Huyo ni sandana anajua. Oh, yeye ni sandana. Kabisa. Very good. Watu wangu watasoma. Very good. Wasifurahi. Kwa mama organiza kulimba baba. Asante sana. Nasema asante. Hata jana nilikuwa hapa walikuwa naomba uwekee lami hapa ikutane na huko. Zapanga. Yes. Nimekuja mpaka na waziri wa barabara kwa asante. Zapanga. Thank you. Thank you for your studio.